Aslay ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wana aina yao ya kimuziki. Yani muziki wake ukiusikiliza ni tofauti na wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Yani ana muziki wake pia na mashabiki zake ambao wanapenda aina ya muziki ambao yeye anaufanya. Tumeshashuhudia ngoma nyingi sana ambazo Aslay anaziimba na ukizitathmini kwa makini kabisa basi utagundua jamaa ana siri ile, ana muziki wa Bongo Flava wenyewe kabisa ambao watu wengi nadhani wanaukubali sana. Na jinsi ambavyo amekuja na hii style tofauti ya wimbo huu hapo unaitwa Mchepuko ni one of the most good idea ambayo amekuja nayo. Nani inamuonesha katika utofauti mzuri sana na huenda inakufurahisha lakini pia inaweza kukufundisha kwa namna moja ama nyingine. Na ukisikiliza pia wimbo wenyewe basi unaweza kujifunza kitu kwenye huu wimbo. Ni moja kati ya wimbo mzuri na ni video nzuri, idea moja kali sana na ukimtazama anaonekana ni mtu mwenye ndevu. Yaani kwa mtu ambaye anakuja kwa haraka haraka hivi hawezi kumgundua kama ni Aslay. Labda mpaka aimbe ndo anaweza kagundua ni Aslay, lakini is one of the best idea nimekuja kuiona sasa hivi na ni video ambayo inabidi ni uitazame kwa umakini kabisa uweze kugundua ni video flani ya kuchekesha. Hata jinsi anavyocheza, yani jinsi ambavyo ameact mule ndani ni one of the best video. Yani mimi namsifia sana kwa kile ambacho amekifanya Aslay kwenye hii video. Na moja kati ya caption ya Aslay amezungumza na kusema kwamba alimuonesha mtoto wake ambaye ni Moza Aslay na akasema kabisa yeye huyu sio Aslay, akamkataa kabisa kwamba huyo sio Aslay, kwamba huyo sio baba yangu, yani kwa sababu ameonekana ana muonekano tofauti kabisa, ana muonekano wa ndevu nyingi na tofauti vile ambavyo yeye amemzoea Aslay ibidi acheke. Lakini ni kwamba ni utofauti mzuri sana ambao Aslay ameonesha. Aslay, huu muziki ambao anautoa sasa hivi ni muziki wake. Yaani ni muziki ambao amestick nao na amesema huu ni mashabiki ambao wananikubali basi na stick humu humu. Jinsi ambavyo wananikubali basi tuendelee humu humu kuelewana kwa sababu ni moja kati ya muziki fulani hivi mzuri wa kusikilizwa na kujifunza. Na mtaani inaonekana ni umepokelewa vizuri sana na mtaani watu wanamsifia Aslay kwa huu wimbo. Watu wamekalili mashairi yake kutokana na hii style ya ngoma ambazo anakuja kuziachia kwa kipindi hiki na anaziachia pia mwendelezo wake ni ule ule. Tunakumbuka ngoma ambazo alikuwa ameziachia kama zile ambazo zilivuja zikawa ni nyingi sana zikao zinatoka day after day. Ni ngoma ambazo mashairi yake watu wameyashika sana mtaani na ni aina ya muziki ambao watu wengi wanaukubali kutoka kwa Aslay. Nadhani ni kitu ambacho anabidi aendeleze kukifanya na asipangiwe na mtu kuachia tofauti na muziki ambao anaufanya kwa hivi sasa. Hii ni video bora kabisa Mchepuko kwangu kwa kutoka kwa kipindi kifupi, na kama bado hujaitazama basi utakuwa umechelewa na kujifunza vitu vingi sana kwenye hii video ya Mchepuko ya kwake Aslay ambayo ni miongoni mwa video nzuri sana kuitazama na kufurahisha pia pale ambapo utakuwa unaitazama. Wasanii pia na mashabiki wameonyesha kufurahishwa na hii video, na moja kati ya wasanii pia ambao nimemwona amecomment ni Chege Chigunda, pia amefurahishwa na the idea hii video na mashabiki pia wamefurahishwa pia na aina ya hii video kumuona Aslay katika muonekano wa kama midevu fulani kama mzee fulani, lakini ni idea fulani ambayo amekuja nayo ya kitofauti pia watu waweze kutazama wasichoke kuitazama hii video yake ya Mchepuko. Mimi naitwa Yusuf the Brave. Unaweza niachia comment yako sina hii video. Je, wakati unaitazama hii video haraka haraka ulimtambua kama ni Aslay ama sio Aslay? Niambie kwenye comment, utakomentisha sana. Hapa ni Jamie, mimi naitwa Yusuf the Brave.